Kwa kidogo, kwa kidogo ni waulize. Ni mpya na kanisa gani? Kanisa hapa nyuma. Niko hapo nyuma. Inaitwaje? GNI. Che? GNI. Mama mnaamini, kwa hiyo mnaamini kuwa muende hospitali kwa mgonjwa au muende shule? Hospitali, hatuna marembo. Aha. Hiyo yote hatufanyi kwa sababu hiyo ni mali ya dunia. Eh. Pastor wewe uko wapi? Pastor yuko hapo hapo. Kanisa inaitwa yeye amewaambia msiende kanisa. Good. Si yeye, si yeye ametuambia. Biblia linasema sasa wewe vile zote kitabu. So Mike kitabu. Na wazazi wako wapi? Wazazi wanawaambia waende shule. Wazazi hawaendi shule. Ah, wazazi wanajua wanajua msomo. Eh, wanajua kwani tutafanya nini na maamuzi yetu wenyewe? Tumeamua wenyewe. Wazazi hawaendi kwa hiyo kanisa. Wanaenda. Wengine hawaendi lakini. Kwa hiyo waamuzi wenu mmeamua kuwa muende kanisa. Sio tu ni shuleni kwa sababu elimu si mpango wa Mungu. Mko wangapi sasa wala muende hiyo kanisa hivi? Wako wengi sana. Acha tuko kidogo. Wewe unaenda? Na wengine waje tu. Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Wewe unaenda? Siendi. Wewe unaenda? Wewe? Siendi kwa sababu elimu si mpango wa Mungu. Elimu sio? Si mpango wa Mungu. Ya Mungu. Huo, ha?